AFC Leopards imepanda kutoka katika nafasi ya 4 hadi 5 kwenye jedwali la ligi kuu ya soka baada ya ushindi wa bao moja kwa nunge dhidi ya wanabenki KCB. Huku hayo yakijiri, Homeboyz na mabingwa wa zamani Ulinzi Stars wametoka sare tasa. Still in a buoyant mood. Iwapo kuna timu iliyokuwa na ari ya kutaka kutoa alama tatu leo, basi ni wanaingwe. Huku wakitesa sana ngome ya KCB bila mafanikio yoyote katika muda wa ufunguzi. Alan Wanga alibeza safu ya wanabenki hao na kufanya mashabiki kuwa na wingi wa matumaini. Falku ya AFC Leopards kuwa na asilimia kubwa ya umiliki wa mchuano huo. Nusura apate pigo kupitia kwa mkwaju huu wa ikabu, lakini wakaponea chupuchupu. Bao hilo la pekee lilipachikwa na Paul Were. Mjini Kakamega, wenyeji Kakamega Homeboyz walihakikisha mabingwa wa zamani Ulinzi Stars watoa alama tatu kwao nyumbani. Timu zote mbili zilipoteza nafasi kadhaa za wazi, huku Ulinzi Stars wakishindwa kutumia uzoefu wao katika mchuano huo. Kutokana na matokeo hayo, Leopards sasa wako katika nafasi ya 5 kwenye jedwali kutoka katika nafasi ya 8. Huku Ulinzi Stars wakisalia pale pale tu. Hassan Juma, KTN.